Naam, mpenzi msikilizaji wangu na mtazamaji wangu wa channel hii ya Dr. Tobias. Nikukaribishe tena kwenye kipindi hiki, kipindi cha afya ya jamii. Nikuombe kama ni mara yako ya kwanza kufungua channel hii, unaweza ukasubscribe, lakini pia unaweza kushare, na maoni yako ni ya muhimu kwetu sisi. Mpenzi mtazamaji wangu wa kipindi hiki, leo nitakuwa nazungumzia mbinu tatu kuu za kufahamu mimba yako ni ya wiki ngapi. Leo nitakuwa nazungumzia mbinu tatu kuu za kufahamu mimba yako ni ya wiki ngapi. Nikuombe uweze kufuatana na mimi ili kwamba uweze kunufaika na kila ambacho tumekuandalia siku hii ya leo. Karibu na uenjoy. Mpenzi mtazamaji wangu na msikilizaji wangu, kwa mwanamke anapogundua tu kwamba ni mjamzito au ana mimba, mara nyingi huenda swali lake kuu likawa kwamba mimba yangu ni ya wiki ngapi. Kwanza kabisa, mpenzi mtazamaji wangu, nikupongeze kwamba umeanza safari hii mpya na kutazamia kuwa mama. Ni muhimu sana kwa mama kufahamu umri wa ujauzito wake. Kwa kufanya hivi, ataweza au naweza kujua anachostahili kufanya katika kila hatua. Mpenzi mtazamaji wangu na msikilizaji wangu wa kipindi hiki cha afya ya jamii, ni kwamba afya bora kwa mama ni muhimu sana, hasa anapokuwa na mimba, kwani inaathiri afya ya mtoto wake na atakavyozaliwa na atakavyokuwa. Sasa ni vizuri kufahamu umri wa ujauzito wako, na kuna kusudia kujua siku unayotarajia kujifungua, lakini pia unaweza kujiandaa au kujitayarisha ipasavyo. Sasa kuna swali ambalo unaweza ukauliza kwamba, je, ninawezaje kufahamu mimba yangu ina wiki ngapi? Nadhani hilo ndo swali kubwa ambalo unalopenda kujiuliza. Mpenzi mtazamaji wangu, ni kwamba ili kufahamu umri wa ujauzito wako, jambo la kwanza, unastahili kukumbuka siku yako ya kwanza ya kipindi chako cha mwisho cha hedhi. Kutoka siku ya kwanza ya kipindi cha hedhi cha mwisho. Nitarudia tena. Ili kufahamu au ili ufahamu umri wa ujauzito wako, unastahili kukumbuka siku yako ya kwanza ya kipindi chako cha mwisho cha hedhi. Na kutoka siku ya kwanza ya kipindi cha hedhi cha mwisho. Sasa hapo unaweza kuhesabu ujauzito wako ni wa wiki ngapi. Mpenzi mtazamaji wangu, kutumia hedhi yako ya mwisho, hiki ni kipengele kingine ambacho nataka nikizungumzie. Mpenzi mtazamaji wangu, ni kwamba mwanamke mara nyingi hupata mimba wiki 40 kabla ya kujifungua. Sasa wakati huu unahesabiwa kutoka kipindi cha mwisho cha hedhi alichopata. Na kulingana na nambari ya wiki zilizopita kutoka alipopata kipindi chake cha mwisho. Sasa hii kinashiria umbali wa mimba yake kwa wiki. Na ili kufahamu siku ambayo utajifungua, unaweza kaongeza wiki 40 kwa siku ulioanza kipindi chako cha mwisho, au kufanya kipimo cha ultrasound kinachoangalia uterus ya mwanamke. Ni kwamba daktari anaweza kufahamu ukuaji wa fetusi na maendeleo yake. Kupitia kwa kipimo hiki, mpenzi mtazamaji wangu, daktari anaweza kukushauri wewe mwanamama umbali uliopo wa mimba na siku utakayojifungua. Na hiki ndicho kipimo kilicho sahihi zaidi cha kuthibitisha wiki za mimba yako. Lakini pia, mpenzi mtazamaji wangu, ni kwamba wakati mwingi mwanamke hutunga mimba siku ya kupevuka kwa yai lake. Na yai hupevuka mara nyingi siku ya 14 kutoka siku ya kwanza. Kwa hiyo mwanamke hasa pale apopata kipindi cha hedhi yake. Na ili kufahamu siku utakapojifungua, unaweza kaongeza wiki 38 kutoka kwa siku yai lako lilipopevuka. Mpenzi mtazamaji wangu, naamini ya kwamba unanielewa vizuri. Sasa kuna swala ambalo unaweza ukawa unajiuliza kwamba, je, siku ya kujifungua inaweza kubadilika?
Mpenzi mtazamaji wangu, ni kwamba mwanamke anayeshangaa mimba yangu ni ya wiki ngapi. Unapoenda kliniki na kupata utunzaji wa kabla ya kujifungua, ni kwamba daktari wako anaweza kukueleza unapotarajia kujifungua. Na mara nyingi mtoto anaweza fika wiki mbili kabla ama wiki mbili baada ya siku hiyo aliyotarajiwa. Sasa sehemu ya pili nitakuja kuzungumzia siku ya kupevuka kwa yai. Sasa ni kuombe tu kwamba kama ni mara yako ya kwanza kufungua channel hii ya Dr. Tobias, uweze kusubscribe, lakini pia unaweza kushare